¿Qué es lo que fuma? ¿Qué es lo que fuma? ¿Qué es lo que fuma? Un fupa. Nah, un fupa. Hali gani shabiki wangu, karibu tena kwenye channel hii ya Fema Love Media. Hapa ndipo kituo cha habari motomoto za wasanii wote Afrika nzima na Afrika Mashariki. Haya, kama umeweza kuitazama video umeweza kumwona kwamba ni Naya Bill, mtoto wa kipekee wa Nandi na Billnass, mtoto ambaye pia ametokea sana kupenda na wazazi wake ambao ni Nandi na Billnass. Kama umekuwa mkifuatilia mtoto huyu mtoto ambaye ameweza kupata umaarufu sana alikuwa na umri mdogo. Haya, aliwahi kuwa akicheza pamoja na mamake, na kusema kweli kwamba Nandi na Billnass wana upendo mkubwa kwa mtoto wao na Bill. Shabiki wangu, kama umekuwa kufuatilia mtoto huyu, maoni yako ni yapi kumhusu? Kaweze kucomment hapo chini kwa comment section. Napenda sana mashabiki zangu, tukutane tena katika video nyingine wakati